Kumbuka alikokutoa Mungu, naelewa sifa sikuwa rahisi. Ai dogo, kwani wanasalamiana na mkono gani? Jaribu. Unisalamie. Tuachane kwanza. Kwani unataka? Tuachane. Ngoja kwanza, tuachane kwanza nikwambie. Ngoja uone, ngoja kiasi. Baba, katika jina la Yesu, funika hii pesa na nguvu yako na maneno yako. Akani hii mkono uko nataka chukua ya Yesu. Kalamu ya Yesu. Ulikuwa na karani? Ulikuwa na karani? Na vitu vingine unajua tukitoka chondoni wanasema tusisalamiane. Ilikuwa tu. Yake unaenda wapi? Wache uifu bwana.